Shida ni kwamba napenda kuimba. Lakini Mungu anipatia kibali ya chorus peke yake. Mwambie Yesu zumi. Kama unanipatia vizuri umegugua mimi ni mtu wa kuimba nini? Chorus only. Na hiyo chorus inakuwa na message nzito. Mwambie Yesu zumi. Na inakwambia kwamba ukiwa na moyo nzuri, moyo safi, siku ya mwisho utapewa nini? Taji. Mwambie Yesu zumi. Hebu fikiria moyo yako iko tayari kupokea ile touch. Mwambie Yesu zumi. Amen. Shukrani kwa wale wote mmefika hapa siku ya leo kwa ibada ya diocese ya pili. Ya kwanza nilikuwa nyumbani mkashiriki mkakula peke yenu, leo nimekuja kukula na nyinyi. Mwambie Yesu zumi. Asante sana kwa Reverend wetu kutuwekea foundation poa alihubiri zaidi. Ukiwa na mitume wa kunena injili kila kona, wewe kama skofu ni kukana ukule injili na kunona. Mwami Yesu zumi. Sitakuwa na fazi ya kupiga kilele kweli na ubiria, niko na mitume watafanya ukazi usiku na mchana. Mwami Yesu zumi. Niko na furaha siku nzuri zaidi. Tunapoendelea, tutajua. Mwami Yesu zumi. Kuna wakati tulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Yona. Yona kulingana na maandiko alikuwa nabii wa wana wa Israeli. Na kulikuwa na mji ambao uliitwa Nineve. Hii mji haikuwa au kupendeza nao sababu walikuwa watu wenye kiburi na ilikuwa mji yenye ilikuwa inajisikia. Mwambie Yesu zumi. Walikaa ndani ya kiburi miaka nenda miaka rudi. Paka Mungu juu mbinguni akaona hapana. Na Mungu wetu ni Mungu wa rehema. Akaenda kwa huyu jamaa anaitwa Noah. Akamwambia Yona, sorry. Yona, nataka nikutume Nineve. And I want you to take their message. Hii mji imejaa kiburi, nataka wewe uambie wachane na kiburi sababu wasipoacha ni kuja na kuja kuharibu hiyo mji. Licha kwamba ni mji kubwa ndani ya Asiria. Mwami Yesu zumi. Noah aliposikia hivyo, na kwa sababu alikuwa apendi mambo ya Nineve juu ya kiburi na kujivuna, aliamua siendi. Mwami Yesu zumi. Akasema hapana, mimi siendi. Akatoka, akaenda kapanda merikebu, na kaingia ndani chini. Akaona kwamba amejificha. Yeye aendi kule ametumwa. Anataka kwenda safari ingine tofauti. Na alipokaa ndani, aliingia ndani akaanza kulala. Mwambie Yesu zumi. Mara kidogo Mungu akatuma dhoruba. Ikaanza kutingisha ile merekebu. Ikatingika, waliokuwa ndani wakaona pengine ni hizi mizigo tuko nazo zinafanya tuangamie. Walitupa mizigo zote, hakuna merekebu kuenda polepole. Wakatupa kila kitu paka mwenye alikuwa anaendesha kaenda chini. Roho Bwana akamtuma chini akakuta Yona kumelala. Yeye anangorota tu. Akamwambia, "Mbona wewe unalala na watu naita Mungu wetu wasaidie ili merekebu yetu isiangamie?" Kwa sababu kila mtu kule juu alikuwa anaita Mungu wake yule anajua. Akamwambia, "Wewe Yona, kwa nini wewe uiti Mungu wako yule na usiku kila siku? Wewe umekuja kula zinaangamia." Ilifika wakati taenda tu short. Babu sazi menda na tumekula zaidi. Yona aliamuka. Na akaangalia. Na akakumbuka makosa ni yake. He disobeyed God. Mwami Yesu zumi. Inaongea kuhusu disobedience. Na akasema, "Heri mnitupe baharini
Sababu kwa hakika ni mimi ndio mwenye hii shida yote. Hii shida mnapata ni mingi. Hata kama mizigo zenu imepotea ni mimi ndio mwenye shida. Mkinitupa tu hivi mtaenda sawa sawa. Wale watu walikuwa wanataka damu ya Yona isiwaendee. Kwa hiyo wataka mwenyewe akili na mdomo yake ya kwamba wamtupe ndani ya bahari ila kikufwa wasilaumiwe. Na kwa hakika walimshika Yona wakamtupa baharini. Mara walipomtupa kila kitu kilikula. Na Mungu sababu ni Mungu wa upendo. Na alikuwa anataka lazima ujumbe yake ipige Nineve. Na mwenye kufikisha kuna mwingine ila tini Yona. Alitaisha samaki kubwa ikammeza. Mwambie Yesu zungu. Just from nowhere ilisimama hapo. Yona kutupwa baharini aliingia ndani ya samaki. Na akaishi hapo siku tatu. Mchana tatu, usiku tatu. Huko ndani anapumua, anaishi. Mungu ni wa ajabu. Sababu alisema hata uende wapi, hata ukatae namna gani, ni wewe nimeamua utapeleka ujumbe wangu huko Nineve. Mwambie Yesu zungu. Na Yona alipokaa ndani ya samaki, baada ya siku tatu alianza kuomba. Na kaomba na kaomba. Na kaomba na kaomba zaidi. Mwambie Yesu zungu. Na kasema ya kwamba hii ni Yona chapter 2 verse 9. Lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani wokovu kutoka kwa Bwana. Mwambie Yesu zungu. Yani alikaa huko akakaa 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 siku tatu. Sijui kama alikuwa anajua ni moja mbili tatu, lakini yeye alikaa huko. Hakuna mtu wa kuongea na yeye. Hakuna mtu wa kusemezana na yeye. Sababu ya disobedience ile alikuwa nayo. Alipata mateso siku tatu akiwa ndani ya sabati. Mwambie Yesu zungu. Disobedience. Mara tu alipopeana maombi yake kwa Mungu, Mungu akasikia. Mungu naye ni mtu wa rehema. Akamrehemu Yona. Akajua kwamba kisha kwamba ulikataa, na ukajifanya wewe ni mwerevu, tunakutuma huko naenda huko. Hiyo samaki ilienda. Kitabu inatuambia kwamba na Bwana akasema na yule samaki, naye samaki akamtapika Yona kwani. Mwambie Yesu zungu. Matu Yona alipomaliza maombi akakiri kwa Mungu yale makosa amefanya, Mungu aliamuru samaki, mali ilikuwa ikaenda mpaka kando ya mto ikamtema Yona. Yona akatoka ndani yako haya na kumua. Sijui kama alicheka ama alisimai. Banajua kitoka huko alisema kweli. Never on earth will I ever disobey again. Mwambie Yesu zungu. We as Christians tuache mambo ya kuwa disobedient. Mwambie Yesu zungu. Licha mambo yote, Mungu ako pamoja nasi. Mwambie Yesu zungu. Licha kwamba Nineve walikuwa wamefanya madhambi kubwa, Mungu alikuwa na uwezo wa kumaliza Nineve. Mungu alikuwa na uwezo wa kuchoma Nineve. Lakini he gave them a second chance. Mwambie Yesu zungu. Ndipo akamtuma mtumishi wake aende aongee nao. Wakubwa wa Nineve waliposikia onyo kutoka kwa Mungu, walianza kufunga na kuomba na kuvaa nguo za magunia. Mwambie Yesu zungu. Hata wale wajikuomba, hata mfalme alikuomba na kafunga. Na wakatoa sheria ya kwamba ama tangazo, mnyama mbavo kwa nyumba yako, boma yako, iwe ndege, iwe nini, isikule chochote. Yani watu wa Nineve walifunga kukula, paka wale wanyama ndani ya boma walilazimika kufunga kukula. Mwambie Yesu zungu. Mungu aliposikia kilio chao, basi akawasamehe dhambi zao. Na Nineve ikakuwa sawa. Mwambie Yesu zungu. Nilikuwa na maneno mawili hivyo. Disobedience.